wa 2022 kabla na baada ya uchaguzi. Wananchi kutoka kusini mwa bonde la Ufa walikuwa na matarajio makubwa kutokana na serikali ya Kenya Kwanza. Ila matumaini hayo yamefifia kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Niko katikati mwa mji wa Bomet kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na hali hii. Kenya mimi naweza sema katika hii serikali ya Asala tunataka tuvanjiwe matendo, na ombi langu ni kuwa rais anini atekeleze chenye alikuwa amesema kwa manifesto yake. Alikuwa ameahidi mama mboga atakucha wasaidie, lakini hatujaona msaada wowote kama wakazi wa Bomet. Hata wale wa bodaboda hatujaona mafanikio yoyote. Wao tu wanahangaika tu, wanatumika tu kama nini, kama vyombo tu. Na tunaomba tu rais akucha afanye nini. Hata sana sana hapa akikucha hapa Bomet asichukue program, apatie raia nafasi waongee, watoe chenye inawakera moyoni. Kulingana na maneno tuliona hapo awali ya vijana, ya maneno ya GLC na kadhalika, hiyo ni dalili ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ataenda kufanikiwa, ataenda kupata nguvu zaidi. Kwa sababu ukiona maneno ile mafurukano kwa kila jambo yoyote, so hiyo ni mwanzo ya matunda mazuri ya serikali ya William Samoei Ruto. Na sisi kama wakaaji wa Bomet tuna support yeye 100%. So kitu tunahitaji tu ni kutengenezea sisi ile maparapara, mahospitali, so maneno zingine tunatarajia mema. Hakuna maneno mengine. Serikali yajua iko kuna maendeleo yanaendelea. Kulingana na hii maandamano inaendelea, vijana pia wanafanya maandamano, lakini shida yenye inatuhusu sana ni kaunti hapa. Kwanza hatuna maji, maji ni shida, kwa zaidi ya miezi nne hatujaona maji. Ndio tunasema hata kama wanafanya, nasikia Thursday ndio watafanya maandamano, kama kuna maandamano watafanya, wafanye ndio tupate hata sisi maji. Hata wale chiset ama chnc naunga mkono, hata Bomet hatukuenda, sio ati hatukupenda kwenda, tulienda kwa moyo chenu. Sasa tunaunga chnc tu, hiyo serikali ya Kenya Kwanza ni hasara. Hata Bomet mahali tulipiga kura na tulikuwa na imani na rais wetu, lakini hatujui ni wapunge ama ni yeye ametutanganya. Walisema bodaboda, hatuoni mtu wa bodaboda kwa parliament. Walisema mama mboga, hatuoni mama mboga senate. Hata huyu toto wetu tulichakua kupitia kitambulizi, hakuchukua juu yeye alikuwa mama mboga. Hata ingawa alikuwa anauza skirt hapa Ndonyo, sio yeye alichukua kama mama mboga ama mama salon. Sasa hii Kenya Kwanza hatuna imani nayo, na rais afanye bila anapanga. Kama anatoa wale mawaziri, akina Murkomen alitutanganya ati ameweka 150 million hapa Bomet waweke lami, lakini ukiona lami yenye inatengenezwa hata batali wekwe mawe ya Kiogong. Ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa eneo hili la kaunti ya Bomet wakisema kuwa wamekerwa na uongozi wa Kenya Kwanza. Hata hivyo bado wangali na matumaini kwamba huenda serikali hii ikafanya marekebisho madogo ili kuboresha huduma kwa wananchi jinsi ambavyo waliahidi wananchi wakati ule wa uchaguzi. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni. Vijana wameamua kujitokeza ili kwamba wakaweze kupigania haki zao, na ni haki ambazo zimewekwa katika katiba ya Kenya. Na nitasema kwamba tukiangalia katika katiba ya Kenya kuanzia kipengele cha kwanza, aya ya kwanza, inasema kwamba nguvu na mamlaka ya nchi imo katika mikono ya wananchi wa Kenya. Manake iwapo nguvu na mamlaka inapatikana katika uwezo na mikono ya Wakenya, basi ni heri akaweze kuwasikiza Wakenya, ajue Wakenya wanataka namna gani, wangependa taifa liwe namna gani, wangependa litoke wapi, liendelee kufikia wapi. Manake kufikia sasa bado tunaona kwamba tuko katika nchi ya ukoloni mamboleo. Wakenya ndio wenye uamuzi wa kutaka vile ambavyo Kenya inafaa kuwa. Kwa majina naitwa James Lilemunyo, mkazi wa Samburu County. Ningeweza kuwasema ya kwamba tunapoangalia mambo ya UDA, waliahidi vijana ya kwamba vijana watapata kazi, wakaambia kwamba mama mboga atainuliwa.
Hayo yote hatujaona. Kwa hivyo mimi ningesa kusema ya kwamba mpaka sasa afanye yale yote aliyoahidi wa Kenya. Manake wa Kenya hauwezi kukua unatudanganya kimara kwa mara. Ukiwa rais wa inji na umetuahidi mambo yale yote uliotuahidi, ni lazima ufikishe na utufanye kwa sababu ili tuone. Kwa sababu unapoona vijana wameamuka na kuanza kukimbia kusema wanadai haki yao, wameona ya kwamba wazazi wamenyanyaswa ya kutosha. Tunaposema 7777 ijaanza leo ama jana, nimekaa mikaka na miaka. Kwa hivyo tunaona ya kwamba serikali wasipofanya kile vijana wanahitaji, bado tuko kwa barabara hadi yale mambo yatekelezwe. Watakapotekeleza yale mambo yote ambayo vijana watakuwa wamesema ama wananchi waliahidi wananchi, hatuna shida nyingine na hatuna vita nyingine, kwa sababu sisi ni kutimizwa ahadi ya ajira kwa vijana na maisha, gharama ya maisha kushuka. Tuadaisi losokoyo mkaji wa Samburu, ningesema ya kwamba vijana wale Gen Z tunapoona wanaposherekea waliposherekea saba saba Jumapili, ni vyema walipofanya kusherekea. Lakini Kenya na waeleza hao vijana, maana ni macho ya serikali. Vile president alisarenda na akasikia kilio chenyu na akabadilisha, hata vile tulipoona walipobadilisha ma ministers na wenye wa majiri, ningeomba vijana wakaweze kutulia, maana kuna Kenya na waandalia. Atapo malisa kutoa wale wazee wameseka, hata nafasi hata nyinyi mtapata ya kupata kazi, maana ajira mnatengenezewa. Chenye ningeweza kuwaeleza ya kwamba mkaweze kutulia, maana serikali bado ni changa, hajamaliza hata mwaka tatu akaweze kupanga. Kwa majina mimi naitwa Honorable Romano Liakono, former MCA wa Alberta, first minority leader Samburu County Assembly. Na kwa hii maneno ya vijana kusherehekea siku ya saba saba, sisi kama wasee tunasema tunawapongeza kwa kusimamia haki ya wananchi wa Kenya. Ila kila kitu ambayo tunafanya lazima tuwe na mpango. Kwa hivyo hata wakisema occupy parliament, occupy state house, Ruto must to go, haya yote tunakubali kama wananchi. Lakini ni vizuri wajaribu kupeleka inji pia polepole.